is Kakuma Refugee Camp, located in the northwestern region of Kenya. It is the second largest refugee camp in Kenya and home to over 187,000 refugees and asylum seekers from 21 different nationalities. There is talent, even in a refugee camp. Yes, mama. Alidozi ni msanii mwenzangu na Alidozi ni msanii pia ambaye anajielewa na anajitambua kwa kazi yake na ni mtu ambaye anajitegemea kimuziki. Na akiwa kwa stage mtu ananga joke. Sasa ni mtu anakuwa tu serious. Lestin Sage Mlenda, mimi ni kama anko yake Alidozi. Mimi kama mzazi kwa wale ambao wanafikiria ati wasanii wao wanafaa tu mambo mbaya, ningeomba watu hayo mawazo. Kwa ukiwa na mawazo kama hayo, nasababisha mtu asikomae vile. Kitu naweza omba kwa wazazi wengine, at least kuwa na msapoti. Ukiona mtu akona talent fulani, msapoti kwa talent yake. Kama ni pesa, pea yeye. Kama ni kumingiza studio, ingiza yeye. Alafu mtu atendelea na jina yake itasikika tu, na atakuwa mtu poa katika maisha yake baadaye. Kwa majina mimi naitwa Alidozi Bilombel. Kwa majina kamili, mimi ni Mkongo. Nafanya mziki wa R&B and Bolingo. Kwanza kimziki kwanza, mimi huchukulia kwamba ni kazi na mambo ya familia na mziki haihusiani. Nikikuwa nyumbani mimi na behave like mtoto tu wa nyumbani. Nikikuwa kwenye mziki hiyo ni kazi na behave like niko kazi. Sichangani mambo ya mziki na familia. Pia nikakutana na project ya Kakuma Got Talent. Tena nikakuwa overall winner wa Kakuma Got Talent season 4. Hizo ni project zenye zilinifanya sana ni kuwa msani mkubwa Kakuma na ilikuwa ya kwanza kufanya vitu bora Kakuma. Si ati mimi ni bora sana kutengenezewa video mpya kwa sasa inaitwa Sambwanda na saizi iko soon tu wata release hiyo ngoma. Watu wanafurahia vitu nafanya. Na nikikuwa mahali nikienda kupresent kitu wanakubali shirika zote hapa Kakuma. Na nilistukia nimepigiwa simu niende ni shoot video na AWF. Na hiyo video ilishutiwa na YVK Kakuma. Na I think saizi video iko na iko soon itaenda kuriliziwa Kakuma. Hiyo kazi nashukuru sana kwa AWF pia na YVK kwa kunisupport kwa hiyo. Hiyo kitu siwezi sema kwamba mimi ni bora sana kuliko wanamuziki wengine. But ni kulingana na kazi ninayofanya.